bado sijaona. Unajua wazazi mliokuwa, imagine umeenda safarini, afu umenunua nguo nzuri kwa ajili ya mtoto wako. Umetoka unamletea hiyo nguo, unampatia, anaanza kuiangalia, afu hata kupatia sana. Utajisikiaje? Asa ndo kama Yesu Kristo aliyepo mbinguni. Leo umeamka wewe ni mzima. Wenzako huko nyumbani wamepigiwa simu asubuhi kwamba sijui kuna mtoto wa shangazi yako sijui amefariki, mbuzi yako imeibiwa, lakini wewe umepata neema ya kufika mahali hapa. Unashindwa kumshangilia Mungu. Jina la Bwana lihimidiwe. Wanafunzi, nyosha mikono juu. Amina. Napenda nimshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea. Amenitendea muujiza mkubwa sana. Ilikuwa ni Ijumaa iliyopita. Wanafunzi waga tuna mazoea ya kujisomea. Ikiwa ni usiku kama saa 3 hivi, nimeshika daftari nikaanza kusoma. Kaanza kupitiwa usingizi. Nikasema sasa hivi ngoja nilale mapema. Afu ile saa 8 au saa 9 nitaamka nianze kusoma. Nimelala tu hivi naamka saa 12. Sema ngoja tu niende shuleni, nitajipanga. Nimerudi tena hiyo siku, kakuta wadogo zangu wameweka movie nzuri. Nikakaa kwanza kuangalia movie, nikaacha kusoma, nikasema ngoja nitasoma. Kaangalia movie shangaa ikafika saa 4. Kaangalia saa 6, saa 7 tukafukuzwa, tukaambiwa nienda Mkarari. Asa asubuhi yake nipo shuleni, ilikuwa Jumatano, tupo kwenye maombi shuleni. Kaanza kujifikiria, kwa nini nikikaa kuangalia movie hata asubuhi na kesha, ila nikishika daftari kusoma nusu saa usingizi? Nikasema hamna, Mungu kanipa wanafunzi, lazima nitendee kazi. Wapo wengine huko mitaani wanaitafuta hii nafasi inakosa, lazima nisome. Nikapanga Ijumaa waga tuna maombi hapo shuleni wanakaspeta kila siku Ijumaa. Nikasema hiyo Ijumaa nitafunga hayo maombi kwa ajili ya kuombea masomo yangu, nisiwe napata usingizi nikitaka kusoma. Na sitafunga tu asubuhi hadi jioni, nitafunga asubuhi hadi kesho yake asubuhi. Ila sijawahi kufunga. Nilipofika hiyo Ijumaa imefika asubuhi, shangazi nikamwambia, shangazi, leo msiniandalie chakula hadi kesho asubuhi. Alinicheka sana. Maana hajawahi kuamini kwamba waga nafunga. Hata nikamwambia waga anachukulia simu, anachukulia ni masiaga labda shuleni na nanua misoba nini. Nakula, hajawahi kuamini. Sasa hiyo siku nikamwomba kabisa Mungu. Kwanza kabla sijaamka nikamwambia Mungu, vizuizi vyote ambavyo vitanifanya kwamba leo nitoke ndani ya uwepo wako, naomba vivunjike kuanzia sasa. Na roho zote ambazo zitanikatisha tamaa, najua wapo wengi, lakini naziharibu kuanzia sasa. Nitaingia shuleni, lakini naamini kupitia imani nitashinda majaribu yote. Nikaenda shuleni. Hiyo siku tulifundishwa kuhusu imani. Tukiwa na imani tunaweza. Ukiomba kwa kuamini kwamba nitaweza, ni kweli utaweza. Tukaanza maombi. Tukaomba wote kwa pamoja. Ikafika jioni, nikaenda nyumbani. Imefika saa 3 nikaanza kujisikia vibaya. Shangazi wote wa nyumbani wakaanza kunichekelea. Na mimi lakini tumbo likaendelea kuwa vibaya. Ndio shangazi akawa amesema, kwa vile unajisi vibaya, nendeni tu kibandani mkalala. Tukafika kibandani nikakaa. Ile nimekaa nikakumbuka mchana tumefundishwa tukiamini tunaweza. Na pia tukafundishwa kwamba ndani ya miili yetu tumejengwa na Roho Mtakatifu tuliokoka. Sasa nikajiuliza, hivi Roho Mtakatifu atakaa sehemu yenye tumbo linalouma hivi? Nikasema hamna. Nikasimama nikaanza kunena kwa lugha rapakasha. Nikaomba kabisa. Ile nimeanza tu kuomba na shangaa vidonda vya tumbo sijui palipokuwa panachoma.
chuma pote yamekata. Nikaanza kutumia, nikavunja nguvu zote za giza, nikaharibu kabisa. Hivyo maliza kuomba, hadi mdogo wangu akaamka, ambaye waga naenda naye kibandani, akasema kaka unanipigia kelele. Nikatoka alipokuwa nikaenda sebuleni, nikaanza kuomba, nikaomba hadi nanilia hapo jirani yetu kuna mwalimu waga yuko hapo. Hasa akazani labda huko tuko tunagombana, akaja kuangalia. Nikasema hamna, niko naomba. Nikaendelea kuomba. Nikapumzika, nikaenda kulala. Nimelala imeshafika kama saa 7. Wazo likanijia. Lakini bado kanjanja kalikuwepo. Hivi sasa hivi ni saa 7 inaelekea saa 8. Alafu siku ya pili inayofuata wage naanzia sasa. Kwa hiyo sasa hivi ina maana siku imeshafika, hata ukichukua tu hapo soda na mandazi ukaanza kula, maana siku imeshafika. Hapo tena wazo jingine likanijia. Usikate tamaa. Kama unataka masomo yako yaendelee kuharibika, chukua chakula. Basi nikajiuliza, Yesu aweza akanikatisha tamaa. Yesu kama yuko kazini, lazima na shetani yuko kazini. Nikasema shetani uniwezi. Hapo tena nikaendelea kuomba, nikaendelea kunena kwa lugha. Asubuhi nakutana na shangazi hapo, yeye ni Mromani. Kaona watu wanakuja, hasa akaanza kunishangaa. Wewe mbona uliondoka hapa uko vibaya, afu sasa hivi unarudi, au kuna vitu umechukua kibandani ukatumia? Nikasema shangazi, sijachukua kitu chochote. Hakuamini. Nikaingia ndani nikafanya shughuli zangu. Jana usiku kama saa 3 hasa nikasema ngoja maombi nimeshafanya na ninaamini kuanzia leo sitapata usingizi. Kwa kuanzia Jumatatu ndio nitaanza kusoma. Nikaenda kibandani kulala, ila nikaenda na madaftari. Ile nimelala tu nikasikia kama roho inaniambia, je, unataka ukimbie kabla hujatembea? Sasa mimi nikafikiria, umekaa afu uruke tu unaanza kukimbia. Kaona hiyo hamna, lazima uanze kutembea. Nikasema sianzi Jumatatu kusoma, naanzia leo. Haleluya. Hapo nikaanza kusoma. Nimesoma, yani nilianzia kama saa 4 hivi, ikafika saa 6 bado nasoma. Nikaendelea kusoma, nikapumzika. Ile nimelala nikaamka, nikashika daftari, nikaanza sasa kuchukua kalamu na daftari, nikaanza kuyarudia yote niliyoyasoma. Nimeyarudia yote kama pepa 3 hivi, afu nikakuta yote niliyokuwa nasoma sijakosea neno hata moja. Haleluya. Hapo ndio nikagundua kwamba wanafunzi inabidi tusali sana. Hili jambo la usingizi ni pepo mchafu. Wanafunzi wengi tukiwa tunataka kusoma waga tunapata usingizi, ila tukiwa tunaangalia TV, yani hapo hadi ufukuzwe ndio unatoka kabisa. Kwa ningewaomba wazazi mwe mnajaribu hata kuonya wanafunzi tusipende sana kuendekeza muda wetu mwingi kwenye TV. Kwa mnajaribu hata kutuelewesha, maana tunatumia nguvu kubwa sana mkitegemea malipo baadaye kutoka kwetu. Student who you are here, you cannot perform your duties there at school without the word of Lord. Okay? Yes, so we must believe Jesus so that our studies can continue well, okay? Asanteni, jina la Bwana. Kubariki kijana, kubariki sana.